Hujambo na karibu kwa mafunzo kuhusu programu zote za Adobe, na hii ni Adobe Swahili. Leo tutajifunza jinsi ya kuleta video na kuunda mradi kwenye Adobe Premiere Pro. Mradi wa faili unaweza kujumuisha vitu kadhaa kama vile video, muziki, voiceover, picha, graphics na pia animation files. Wacha tuhamishe video clips chache ili tujifunze nazo jinsi ambavyo clips zimeunganishwa na project file. Nitakwenda kwenye media browsing panel na ni browse for our media, na kwenye media folder upande wa kushoto utaona folder zote zilizoma kwenye kompyuta yako, na upande wa kulia utaona yaliyomo kwenye folder utakayoichagua. Sasa niko kwenye media file folder na nita double click kwenye kipande hiki hapa ili kifunguke, na kitafunguka kwenye source monitor na kucheza filamu. Ninaweza pia kuchukua hiki kifaa cha blue kinachojulikana kama playhead na kukidrag kwenye sehemu tofauti ya video. Fahamu kwamba sina haja kubonyeza kwenye playhead ili kuisongeza. Naweza tu kubonyeza mahali ninapotaka iende. Ikiwa nataka kuchagua clip 6, nita click hapa, kisha ni scroll chini nikiwa nimeshikilia shift key na nichague clips hizo 6. Kisha nita right click kwa clip yoyote na kuchagua import. Hii pia itaonekana kwenye project panel. Uhamishaji wa clip huunda master clip katika Premiere Pro, ambayo ni shortcut ya media file. Nitabonyeza project media panel na kudeselect clips hizi. Unaweza kuona niko kwenye list view na nina information kuhusu clips hizi kama vile idadi ya frames kwa sekunde ya clip na kadhalika. Ninaweza pia kuhamia kwenye icon view kwa kubonyeza icon button kwenye kona ya kushoto. Ni vizuri kufahamu kwamba icon view ni muhimu kwa sababu huonyesha picha ndogo ya clip. Premiere Pro inajua eneo la media files ambazo zimeunganishwa na clips, na ikiwa media file itasonga sehemu nyingine utahitaji kueleza Premiere Pro kule ambapo hiyo media file ipo. Ndani ya media files tunaweza kupanga video clips kwa kutumia folder maalum iitwayo bin. Unaweza kuunda hizi bins kwa kubonyeza button hii iliyo kwenye kona ya chini upande wa kulia mwa project panel. Nitaita hii short na kubonyeza kando ili jina hili lihifadhiwe, na ikiwa nita double click itafunguka kwa frame yake yenyewe. Hapa utagundua kuwa bins na project panel zinachaguzi sawa. Pia kuna shortcut ya kuhamisha clips kwa bins. Chagua clips 3 na uklik kwa clip ya kwanza kwa kushikilia shift key. Bonyeza kwenye clip ya mwisho na udrag sehemu hizi kwenye bin button, na sehemu hizo zitawekwa kwenye bin na kuitwa short 2. Zimekuwa highlighted na ukidouble click utaziona. Unaweza pia kuweka bin katika bins kwa kuselect hizi bins ukiwa umeshikilia shift key na kuzidrag kwenye bin button na kuita bin mpya media. Na nikidouble click utaona bin iliyo na bins ndani yake. Kubadilisha folder hizo majina, locations za clips hizo zitabadilika kwa sababu ya kubadilisha jina ya folder iliyo na clips hizo. Kwa hivyo, nikirejea kwenye Premiere Pro na utaona clips hizi zilipata alama ya maswali na kwenda offline. Na labda uliona kwamba Premiere Pro ilipata media hizo tena na kuziunganisha. Ikiwa nitabonyeza moja haya, zitarejea kwenye screen. Nitamaliza kwa kufunga bins hizi ili kuepuka bins hizo kuingia kwenye interface. Nitarudi nyuma na kuandu haya yote kwa kubonyeza Ctrl Z na nitapata media tena. Premiere Pro itakuuliza ni sehemu ipi umehamishia clips ikiwa ulizihamishia eneo tofauti kwa kompyuta yako, na ikiwa hiyo itatokea unaweza browse clips za kwanza ambazo hazipo na Premiere Pro, na Premiere Pro itapata zingine. Fahamu kuwa nikiright click kwenye clips hizi nitaweza kuzichagua na kuzifafanua kwenye Explorer au Finder kama ningekuwa natumia software Mac. Hapa kuna clips ambazo ziko highlighted na nita click na kuita hii trees, kisha kubonyeza mbali ili jina ihifadhiwe. Nitakurudisha kwenye media na utaona kuwa file haijabadilika. Kumbuka kuwa clips zilizo ndani ya Premiere Pro ni viungo tu vya media files. Kwa hivyo kubadili jina ya shortcut file haibadilishi file za media zenyewe. Kwa hivyo ndivyo unahamisha media kwa project iliyo tayari ili uweze kuhariri katika Premiere Pro.